prostitution mumenipeleka nyumbani. Ulitolea your name, your family, nobody knows where you come from. You have become stood firm for the things you believe in. And those of us who stood with you did not stand with you because at your kwa sababu una support nani. In any case, you have not even shown your support to who and what. Timu ni refari. Timu zikiingia kucheza, I just officiate. Ikifunga, nasema umefunga. Usipofunga, nasema hujafunga. Then the puzzle of... ya kupoteza muda. Hiyo laini unapitia sijui kuambia nani, nani, nani. Chukua wakamba, wapeleke kwa serikali. This gentleman here, Stephen Kalonzo Musyoka. Nyinyi mnafikiria, he is supposed to escort people. Kazi yake ni kuzungumia tu watu mifuko. Shame on you. Is a former 5th president of the Republic of Kenya. Sasa mimi nasikia nini mnasema mnataka awe mzee wa pande hii. Sasa jameni simnamrudisha huyu jamaa nyuma. Prepare for a straight fight nationally because you know I'm not very well known in the Rift Valley. I'm very well known everywhere in this country. Wacha tu tuache mambo mengi. My brother, prepare. Mundo kumundo. Kalonzo versus Ruto. Going forward. Ordered from above, tukaenda tukamtoa Sonko, si kwa sababu anaatia, ni kwa sababu ya siasa mbaya, ambaye inafanywa na ICC. Deputy, let us rise up to the occasion and be leaders of Kenya. Let us canvass for whatever positions we want. Not on the basis of tribe, but on the basis of a program, an agenda, and a vision for Kenya. It's because we believed, and we still believe today, there can never be Kenya A and Kenya B. Because we believed then that what is most important is the unity of our country and moving together.